tupe taswira kamili ya jinsi hali ilivyo katika eneo bunge la Sabatia. Kwanza asante sana kwa kunialika katika kipindi hiki. Nashukuru sana japo nimekuja kuchelewa. Sawa. Kwa sababu ya masuala kama haya. Eneo bunge la Sabatia liko katika county ya Vihiga, mkoa wa dhamani wa Magharibi. Na katika Sabatia changamoto ni ile ile. Shule zetu ziko na changamoto ya lishe ya watoto katika shule, maana umaskini bado uko katika kiwango cha juu, na ndiposa tuko pia hapa bungeni kukabiliana na jambo hilo. Ndiposa mpango mzima wa lishe kwa watoto shuleni ni jambo ambalo pia mimi nalipigia upato. Ni jambo ambalo tumeshajaribu kufanya hapo nyuma, lakini tukapata changamoto kidogo kidogo. Ndiposa nimepata mswada huu kama umeletwa katika bunge letu la taifa, na sote tumeunga mkono ili kwamba wanafunzi wetu sio tu katika constituency ya Sabatia bali Kenya nzima. Sababu changamoto ya ukosefu wa mvua, maji, chakula ni jambo ambalo linaleta tatizo kubwa sana katika sehemu zote za Kenya. Kwa hivyo mimi kivyangu nasema mswada huu ni mzuri, na sababu tuko na mwalimu hapa atakubaliana na mimi ya kwamba uandikishaji ama enrollment ya wanafunzi katika shule zetu iko chini. Jambo kuu ni kwa sababu ya wanafunzi hawa kutoka katika jamii ambazo ziko na umaskini wa hali ya juu. Na tukiweza kuleta mpango wa kulisha watoto katika mashule zetu, tutaweza kuangalia na kuona kwamba nambari ya wanafunzi inaendelea kupanda juu, sababu wazazi watakuwa na wanafunzi wenyewe watakuwa wanajua ukikaa ndani ya shule lazima kuna kitu utakula, utaweka kwa tumbo yako. Ikumbuke kwamba chakula ni kitu chochote kinacho weza kupatia mwili, kinacholiwa na kupea mwili joto na shibe. Kwa hivyo wanafunzi wetu wakipata chakula ndani ya shule, shule zitaweza kuimarika. Unakumbuka kwamba pia serikali inasaidia shule na pesa kidogo kulingana na wanafunzi ambao, idadi ya wanafunzi ambao wako shuleni. Idadi hii vile nimesema imeshuka chini sababu ya changamoto za chakula. Wakati unaposema kwamba idadi hii imepungua ya wale wanafunzi ambao wamesalia shuleni, unaweza tupa labda takwimu za eneo bunge lako? Takwimu za eneo bunge langu. Na wengi ambao hawaendi labda ni wa shule za sekondari ama ni wale wa shule za msingi? Shule za msingi ndizo ziko na changamoto kubwa. Wakati nimekuwa pale nyumbani, ikiwemo juzi ambapo nimetembelea shule mbili za msingi, nimeweza kupata changamoto hiyo. Shule ambayo mimi nimekuwa nikisomea pale ya msingi pale Mashinani, nimeenda, sisi wakati tumekuwa shule tulikuwa wanafunzi 1200. Kwa sasa hivi kiwango cha wanafunzi ni 250. Na labda kimepungua wakati huu wa kiangazi ama ni hali ambayo imekuwa ikiendelea kwa kipindi kirefu hata ni, kabla ya kiangazi? Ni hali ambayo imekuwa ikiendelea kwa kipindi kirefu kwa sababu kiangazi hiki ni jambo ambalo tumekuwa tukilishuhudia kwa muda ambao umekuwa ni mrefu. Ikumbukwe pia mashamba ambayo yako pale Mashinani pia yanatoa chakula ambacho ni kidogo, ambacho ikiwezi saidia jamii zetu kwa kikamilifu. Ikumbukwe pia kwamba jamii ambazo mimi pahali natoka pia ni jamii ambazo ziko na changamoto mingi. Watu hawana kazi, hatuwezi nunua chakula kutoka nje kukufululiza. Ndiposa pia tunatarajia kutegemea serikali hii ambayo tumeiweka mamlakani ikaweze kuingilia kati. Na vile ninasema idadi ya wanafunzi imeshuka chini, ni jambo ambalo ni practical, jambo ambalo linashuhudiwa pale chini. Na wakati tulijaribu kufanya feeding program katika shule moja ama mbili pale Mashinani ambazo siwezi zitaja hewani kwa sasa, tuliweza kuona katika umuhula huo, tuliangalia baada ya shule kufungua, tuliona idadi ya wanafunzi kipanda juu kidogo. Kwa hivyo ni kitu ambacho sisi tumeshaweka tumeshaangalia na tukatathmini, tukaona ya kwamba ikiwa mpango huu utakuja na uwe katika shule zote, tutaweza kurealize wanafunzi wengi wakiingia. Hii inaonekana vyema kabisa pale katika shule za chekechea ambazo county government zimechukua ushukani ya kujaribu kuanza kulisha watoto ambao wako katika ECD schools. Tunaona idadi yao iko juu kwa sababu wazazi wanajua wanafunzi watapata chakula kidogo ndani ya shule, lakini mpango huu wa county government haujafika katika
primary na secondary schools zetu. Kwa hivyo ndiposa tunategemea hii mswada ambao tumeleta katika bunge letu utaweza kuhakikisha ya kwamba kuna policy guidelines, kuna budgetary allocation ambayo itafanya shule zetu zote ziweze kushughulikiwa kwa wakati mmoja. Mm-hmm. Una mipango ipi kwa watoto wa eneo bunge lako kabla huu mpango kuanzishwa? Una mikakati ipi ama mipango ipi ya kuwasaidia hao wanafunzi? Mimi ningependa kuanza kusema ya kwamba hapo mbeleni wazazi walikuwa wanaitishwa kuchangia chakula ambacho watoto wao watakula katika shule. Watoe kiwango fulani kidogo, cha pesa kidogo. Mm-hmm. Lakini ilifika wakati mpango huo ukarudi chini. Kwa sababu ilikuja ikajulikana ya kwamba wazazi hawa nao hawana mapato ya kutafuta chakula ambacho watachangia ndani ya ndani ya shule. Na chakula hiki mara mingi kilikuwa kina target watoto wadogo wa shule za chekechea na watoto ambao wako katika darasa la kufanya mtihani ambapo ilikuwa ni darasa la nane. Na chakula hiki kilikuwa wanafunzi wa ECD walikuwa nakula chakula ambayo ilikuwa ni kama uji kidogo wakati wa saa sita kabla wajaondoka shuleni. Lakini watoto wa darasa la nane wanapata chakula hiki cha mchana peke yake. Itakumbukwa kwamba chakula cha mchana ni muhimu zaidi kuliko chakula cha asubuhi na usiku. Kwa hivyo sisi tulikuwa tuna target sana sana lunch ambayo watoto watapata pale katika shule. Shule zetu katika eneo bunge la Sabatia ziko za msingi ziko 98. Mm-hmm. Na pale mimi ndio nimelelewa na pale mimi ndio nimesoma. Mpango ambao niko nao, ningependa sana tuweke mpango wa kuhakikisha ya kwamba darasa la saba na la nane ama grade 6 sababu ndio watakuwa wanakaribia mtihani. Mm-hmm. Wawe ni watoto ambao watakuwa shuleni kwa muda wote, wasikose chakula. Ndiposa sisi bado kwa sasa tunachukua ile kitu inaitwa statistics za wanafunzi wetu. Because utapata kwamba lazima ufanye budget ambayo itatosheleza watoto hawa kila siku kwa muhula mzima, kwa mwaka mzima. Mm-hmm. Sisi saa hii tunachukua kupitia tumetengeneza kitu inaitwa advisory committee yenye na tu advice maneno kuhusu elimu na mambo mengine. Moja ambayo jukumu moja ambalo tumewapea ni kutafuta nambari ya wanafunzi zile darasa ambazo zinakaribia mtihani. Mm-hmm. Ili kwamba wakati tunaanza mpango huu hata ingawa tunatakuwa tunategemea serikali iingilie ndani kupitia kwa mswada ambao tumeweka, sisi kivyetu tunajua tunaenda kukaa chini na wao wakishatupatia ripoti yetu tufanye mpango wa bajeti tujue hii itatugharimu pesa ngapi kivyetu. Mm-hmm. Ili tuweze kuhakikisha ya kwamba wakati tuna roll out hatutapungukiwa hata siku moja. Mm-hmm. Climate change ni jambo ambalo linaguza kila mahali. Rais wetu ameenda pale Ethiopia juzi. Na pale Ethiopia tukapata ripoti ya kwamba kwa muda wa mwaka mmoja miaka mitano walikuwa wamepanda miti bilioni 10. Rais wetu wakati alirudi sisi ametuwekea target ya miti bilioni 5 kwa muda wa miaka 5. Mm-hmm. Mimi katika eneo bunge la Sabatia nishaanza mpango huo. Wakati tunaongea hivi tunapanda miti katika mashule zetu. Sababu hapo ndio mti inaweza pata njia ya kukua vizuri bila kuchokozwa na aina yoyote ya matukio pale chini. Hala. Kuna hawa watoto wa kike ambapo mzazi anaangalia kile kidogo nimepata, nitamnunulia mtoto wangu taulo za hedhi ama nitanunua chakula, anaona kwamba afadhali hizo taulo za hedhi zikae, wacha ninunue chakula. Mm-hmm. Unapata hawa wanapata chakula lakini wanasalia nyumbani kwa sababu hawezi enda shule. Hawa watu wanazuru vipi kwa sekunde 5 tu? Jambo la usafi wanafunzi ambao ni wasichana. Mm-hmm. Ambao wako katika shule ni jambo ambalo kila kiongozi ambao anafaa kulitilia maanani. Ikumbukwe kwamba kuna women reps. Uh-huh. Ambao pia wako na bajeti ambao wanafaa kuwa wanashughulikia mambo haya, lakini tukiweka pamoja wale viongozi wote ambao tumechaguliwa pamoja na viongozi pale mashinani na walimu. Mm-hmm. Tunaweza pata njia mwafaka ya kuwasaidia. Haya, isikuwa tu ni jukumu la mwakilishi wa kike, pia nyinyi mna jukumu kwa sababu wale watoto watawapa kura katika siku za baadaye. Na kabla ya serikali kuchukua hatua, kila mwananchi ama kila kiongozi ana jukumu la kufanya ili kuokoa maisha ya yule mtoto na asalie shuleni apate elimu kwa sababu elimu ni haki yake.